Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, kwa majina naitwa Twaha Mdungi Nyanza, ni mmoja kati ya vijana kutoka hapa Farajangu TV. Na leo hii timu ya Farajangu TV tumepata wasaa wa kutembelea madrasa Tidurusu. Imeanzishwa takribani mwaka 1990 ndani yake, lakini tuko hapa na mudiru. Yeye atajitambulisha ni nani, anafahamika nani, alafu dheni atatupatia historia walau kwa uchache kutoka hapa madrasa Tidurusu. Kumbuka ulikuwa nami Twaha Mdungi Nyanza, na hiki ni kipindi chako cha Kilinge cha Dufu, na hapa tutapata mapumziko mafupi, alafu dheni baada hapo tutarudi kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Baada ya kupata mapumziko ya muda mchache, tuko na shehe hapa. Mwalimu, salamu alaikum. Wa salamu, vipi hali? Safi mwalimu wangu, kwanza shikamoo. Marhaba, mzima. Mi mzima, tuza kwako. Alhamdulillah, rabbil alamin. Mwalimu, lillahi alhamdu, eji meenda Kiswahili unasemaga hakika mwili wako au jumba lako limekubali chumvi. Una umri gani? Mimi na umri wa miaka 74. 74. Naam. Na tuja katika hiyo miaka 74, historia yako kuchache katika masuala mazima ya kielimu, ya dini ya Kiislamu pamoja na kisekula. Naam, kama tuanze kwenye sekula, umefikia mpaka wapi alafu kwenye dini? Sekula nimepata kiasi cha kujua maswala ya machache. Chache, na ukija kwenye swala dini una fani gani? Ya alhamdulillah rabbil alamin. Fani yangu, kwa sababu mimi sisi tumesoma katika madrasa hizi za kawaida, sizo kama hivi vyoo. Kwa hiyo nasema fani ya kawaida. Fani ya kawaida. Sawa mwalimu, katika fani uliokuwa nao ya ufundishaji, na Allah amekupatia neema ya kuweza kudiriki kumiliki chuo kinachoitwa Durusu kwa sasa kinachofahamika, tunataka tujue Durusu ilianza mwaka gani, na mpaka tu sasa ilianza na jina gani, au nilikuwa ni Durusu ile jina lake? Madrasa hii tulianzisha tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1990, na tuliipa jina ikiwa Madrasa Tidurusu Dinul Islam, lakini baadaye tukajaondoa ile dini. Kwa hiyo sasa tunaitwa Madrasa Tidurusu Islamia, Ubungo, Kibangu, Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa jengo liliopo Durusu na ndio jengo ambalo lilianza darasa mpaka tu sasa. Ndipo tangu mwanzo mpaka hivi sasa. Mwalimu, tukianzia mwaka 1990 mpaka 2024, ni changamoto nyingi, ni mambo mengi sana ambayo ukiwa kama mudiru umeweza kuyapitia. Sasa tunataka tuyafahamu walau kiuchache, magumu, changamoto, faida ambayo uliyopata tangu uanzishe hii madrasa Tidurusu. Nikianzia faida, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu miongoni mwao kuna vijana wako madrasa Tihiyau ambayo wanasomea viwango vikubwa kutokea hapa. Hilo nashukuru faida. Lakini pia tunao ambao wanaendesha misikiti wakiwa ni maimamu kutokea hapa. Kwa hiyo pia ni faida, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini changamoto sigeni kwa hapa, bali imeenea madrasa zote hizi ndogo ndogo. Kwa kweli changamoto kubwa, tena kubwa kulikweli, kwa sababu kama imani yako itakuwa kiakhira, basi wewe utaweza kuendesha. Lakini ikiwa imani yako kidogo, pamoja na hiyo lakini kijiangalia hali, sababu unaposimamia jambo basi usimamie kwa dhati, lakini itabidi mambo mengine ya kati. Sasa lakini kuna mambo ya kimaisha, wazazi wengi, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo sisi madrasa ndogo ndogo, tiani kubwa katika ada, wazazi wazito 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 kweli kweli, si kwamba wengine hawana. Sasa ukiwambia kia, basi itakuwa matokeo sababu ya kumtoa mtoto, na sisi hatupendelei kwa sababu tunafikiria akhira. Kwa sasa inabidi tubebe changamoto hizo
mambo yako utajua mwenyewe ya kupatia riski, lakini kubwa sana changamoto hiyo, na kuna nyingine zinajitokeza ndogo ndogo. Mwalimu, tukija katika changamoto ya wazazi katika swala zima la ada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia unapolingania dini hakikisha huilingani dini kishingo upande. Tafsiri yake ni kwamba unapolingania dini haliakuwa na wewe unaridhika kwa kile, kwamba uwe na uwezo wa kujikidhi wewe na pamoja na familia yako ndio uweze kuilingania dini. Sasa tukija katika suala mazima la dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu ni dini ya kujitolea sana katika namna moja au namna nyingine, ambayo kuhakikisha watoto wanafanya vizuri katika swala zima la kumtambua Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kiupande wa kwenu nyinyi, je, hapo pande wa durusu kuna ni taasisi, watu ambao wana mashehe au maustazi wanalipwa kiasi cha pesa kila mwisho wa mwezi, au kiondoa swala ya ada pamoja na Jumamosi na Alhamisi, zile pesa zinazopatikanika nyinyi mnafanyaje? Sisi hapa tuna namna yote ya usaidivu, isipokuwa sisi tumekaa tunajitolea fisabilillah. Kwa hiyo baadhi ya wazazi watakao kuwa wamefanikiwa kutoa ada kidogo, basi ndio inamsaidia kumpa imani yule mwalimu, lakini hatuna njia yoyote, sawa tunajitolea kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu, tukija kwa kumalizia maswali mawili matatu ya mwisho, sasa hivi elimu ya dini kwa asilimia kubwa sana inashuka, na kushuka kwa dini ya Kiislamu husababishwa na upande wa pili wa elimu ya kidunia, na hii inakuja kusababishwa pale mtoto anabanwa kupata wasaa wa kuja chuoni, na unakuta mtoto anapokuja chuoni ni saa 12 saa 1 anakosa muda mzuri wa kudurusu na kuendeleza mambo nyingine. Kiupande kwa kwewe, unalipi la kuzungumza kwa wazazi pamoja na watu wote wanaofuatilia hii Faraja Yangu TV? Mimi ninachowaeleza wazazi, nikiwa mimi ni mmoja wapo, tufuate maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anatueleza adibu auladakum ala thalathi khiswal. Hiyo ni amri kwamba waadabisheni au wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu: hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake Bwana Mtume, wa tilawatil Qur'an, na kusoma Qur'an. Sasa midhali mtume ametuelekeza hivyo, usipotekeleza wewe una hatari mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Lakini kubwa nalowaeleza ndugu zangu Waislamu na wakadhalika, na maelezo tumefundishwa, tumeelezwa na wakubwa, sema i'lamu anna sa'adata dunya fahniya wa sa'adati al-akhirati baqi wa sa'adati al-akhirati la tahsul illa bitaqwa Allah wa ta'ati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Fayambaghi liman 'alima anna sa'adata dunya faniya wa sa'adati al-akhirati baqi an yakhtara sa'adata al-akhirati li'anna sa'adata dunya fani. Anasema jueni kwamba hakika mazuri yote ya dunia yataondoka na mazuri ya akhira hayo yatabaki, hayaondoki. Na mazuri haya ya akhira ambayo hayaondoki hayapatikani isipokuwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nasema inatakiwa sana kwa yule anayejua kwamba hakika mazuri ya dunia yataondoka na hakika mazuri ya dunia, mazuri ya akhira hayaondoki, ayakhtara sa'adati la, basi achague mazuri ya akhira, kwa sababu mazuri ya dunia yataondoka. Sasa nawahusia ndugu zangu Waislamu wenzangu, tushikamane na mafundisho ya Bwana Mtume kwa sababu ya kujinusuru. Hata hivyo Mwenyezi Mungu asema Abdullah, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana au wanakuwa sawa hao wajuao na wasiojua? Jawabu lake la yastawi, hawi sawa, kwa sababu mwenye kujua anajua. Mfano, anataka kusali, anajua swala yangu itaswi kuanzia wapi,
kuanzia udhu, na anajua udhu una fardhi ngapi, anapeleka kwa mpangilio uliotakiwa, na hapa ndipo inapo udhu unaposihi. Lakini asipopitia kujua, ataanza kutawadha uso, anakuja mikono, miguu, afu mikono, afu isiji kichwa, afu itawa anapeleka kinyume cha mpangilio, atakuwa udhu apati na sala apati na mengineyo. Leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja katika hadithi, katika utaratibu wa kula, sababu Uislamu unafundisha kila jambo, kila jambo, anasema ya bunayya samillah wakul mim wakul biyaminik wakul mimma yalik, e kitoto changu, piga bismillahi wakati wa kula, na kula kwa mkono wako wa kulia, nakula ile sehemu iliyokuelekea. Sasa huyu mtoto keshasoma, anajua utaratibu wa kula, lakini asiposoma atakula kwa mikono miwili, mkono wa kulia anateka tonge, mkono wa kushoto uma, na anakula, anakula. Sasa anakula kwa mikono yote, wakati ambapo Uislamu hautaki namna hiyo. Kwa sasa pana haja kabisa kujua kusomesha ni jambo la lazima kwanza, lakini hasan jambo litakalomweka mtoto katika mambo mazuri. Lakini kwa kutokusomesha pia kuna hasara kubwa kwako kidunia na kiakhera. Tuchukulie kidunia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'u mautakum surati Yasin. Iqra'u mautakum Yasin. Wasomeni maiti ni surati. Sababu surati Yasin ina faida ya kuweza kupunguziwa unaona eh? Sasa anapomuona mzazi wake akashika akali. Lakini baadaye akamlakinia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, wenda yule akatamka na la ilaha illallah. Bwana Mtume anasema man kana akhira kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna, ambaye neno lake la mwisho kabla ya kufa likawa la ilaha illa, kwa maana hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki Mwenyezi Mungu, basi huyo ameingizwa peponi. Sasa hizi zote atakuwa amezikosa mzazi asipomsomesha mtoto wake. Si haya, lakini kuna na mengine faida mbalimbali inshallah. Mwalimu, mimi nishukuru kwa kusema kuna vitu vingi sana nimeweza kujifunza kwako, lakini pia hata mpenzi mfuatiliaji wa Farajangu TV yako ambayo tayari ameshaweza kuyapata kutoka kwako. Mwalimu, baada ya kuzungumza hayo yote, tufunge kwa kutoa neno lolote au wito wote hususan kwa wazazi wa madrasa durusu na wapenzi wa fuatiliaji wa Farajangu TV. Una lipi la kuzungumza? Unawashauri nini? Unawaidhi nini ili iweze kuwa kwao ni faida, kwa ambayo Allah alivyosema kwamba idha mata ibnu adam qatu amaluhu illa min thalatha. Tuje katika hii ya tatu, pindi ambapo mtu atakapokufa, atakapotoa elimu yake ya mwisho itakuwa ni sadaka na itakuwa sababu ya yeye kuelekea peponi. Una lipi la kuwaidhi watu wanaokuangalia mwalimu? Hiyo hadithi uliyosema, qala sallallahu alaihi wasallam idha mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalatha, sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bi au waladun salihun yad'u la, kwamba wakati ya pindi amekufa mwanadamu yameshakatika matendo yake yale ya kumpatishia thawabu, isipokuwa mambo matatu. Pamoja na kuwa amekufa, lakini thawabu atakuwa anaendelea kutupata. Kwanza sadaqatun jariya, mathalan umetoa chochote chako kushiriki katika ujenzi wa msikiti au madrasa au kachimbisha kisima au kingine chochote. Wanasema wakubwa, hata ukipanda muembe, midhali ule muembe unatoa matunda, watu wanakula, wanaweza wakapita pale.